Roho Mtakatifu, karibu kwenye ibada hii. Asante tamaraki pamoja nami, nitumie vile upendavyo. Wewe ni kiongozi wangu, mwalimu uliye mwaminifu, profesa, mgeni rasmi kwenye kipindi hichi. Chukua nafasi kwa neno hili ambalo Baba naenda kuliachilia mbele zako saa hii kwa utukufu wa Mungu Baba. Na mfunue Yesu sawa sawa na mapenzi yako. Naomba mimi nipotee, wewe uonekane, na neno hili lidhihirike mbele za watu wengi duniani, wapate kujua siri iliyoko ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu tena ndugu yangu saa hii kwenye kipindi hichi cha Saa ya Neema. Ninakukaribisha, ninakuletea mada inayosema kutoka mateka hadi ushirika wa kweli. Kutoka mateka hadi ushirika wa kweli. Hiyo ni mada njema, itakufanikisha. Ni mada itabadilisha mawazo yako, akili yako. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itatawala ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema, kichwa cha somo kinasema kutoka mateka mpaka ushirika. Kutoka mateka hadi ushirika. Nini inamaanisha? Twende pamoja nami na utaona kile ambacho jioni ya leo kitakuja mbele zako. Kutoka mateka hadi ushirika wa kweli. Kwanza tunaona kwa namna ya ufunuo wa ubatizo, Pasaka na meza ya Bwana. Kutoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari ule wa 10 mpaka wa 14. Andiko kuu linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 10 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, utakapokwenda kupigana na adui zako, naye Bwana Mungu wako akawatia mikononi mwako, nawe ukamchukua mmoja wapo wa mateka kuwa mke wako. Nawe ukamchukua mmoja wapo wa mateka kuwa mkeo. Kuna mambo utaanza kuyaona. Sasa andiko hili linaeleza mchakato wa mabadiliko ya mateka kuwa sehemu ya familia ya Israeli. Hii ni taswira ya kiroho ya jinsi Mungu anavyotuchukua kutoka utumwa wa dhambi na kututakasa na kutuingiza katika ushirika wa agano naye. Somo hili linaangazia maana ya ubatizo, Pasaka, meza ya Bwana na ushirika wa kweli kupitia andiko hili. Kwa hiyo katika kipengele cha kwanza tutaongelea ubatizo, maisha mapya kupitia utakaso. Ubatizo ni ishara ya kutakaswa. Mwanamke aliyotekwa, mwanamke aliyeolewa, aliyotekwa kichwa akakataa. Mwanaume alionyolewa kichwa akakata kucha, akavua mavazi ya zamani. Hii ni ishara
ya kuachana na maisha ya zamani. Ubatizo ni kuvua utu wa kale, kwenye kile kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Ni ile hali ya kuvua utu wa kale. Sasa maandalizi kwa ushirika mpya. Alikaa mwezi mzima akiomboleza kipindi cha toba. Ubatizo unapaswa kufanyika baada ya mtu kutafakari, kutubu na kuamua kwa moyo wake. Matendo ya Mitume 2 na ule mstari wa 38. Batizo sio swala la juu. Wakati mwingine tunaingia kwenye tafasiri ambazo si sahihi kiBiblia, kama tunafananisha na yule toashi. Lakini ukisoma vizuri maandiko utaona ya kwamba yule toashi alikuwa ana kiu na alikuwa anaenenda katika Kristo, lakini alikuwa na njia sahihi ya kusoma Biblia na kuweza kuielewa vizuri. Sasa kipengele cha pili, Pasaka ni kumbukumbu la ukombozi. Alikombolewa kutoka kwa adui yule mwanamke, kama Israeli walivyokombolewa kutoka Misri kwa damu ya mwanakondoo, kwenye kile kitabu cha Kutoka 12. Yesu ni mwanakondoo wa Pasaka aliyeokoa, kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 na ule mstari wa 7. Sasa damu ya Pasaka ilitangulia safari ya Agano Jipya. Mwanamke hakuwa mwanachama wa Israeli hata atakaswe. Kama mtu anavyopokea uokovu kwa damu ya Kristo kabla ya safari ya imani. Pointi ya 3, tunaona meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni ushirika wa agano. Ushirika si haraka wala si wa tamaa. Mume alitakiwa kusubiri kuthibitisha nia yake kabla ya kuingia naye katika ndoa. Meza ya Bwana si ya kila mtu, bali ni kwa waliotakaswa. Wakorinto wa kwanza 11 mstari ule wa 27 mpaka 29. Sasa nini? B, msingi wa upendo wa kweli. Mume alitakaswa. Mume alikatazwa kumdhulumu au kumuuza mwanamke huyo. Kadhalika, meza ya Bwana ni sehemu ya kuonyesha upendo na heshima kwa Kristo na mwili wake. Kwa Kristo na mwili wake. Sio jambo la haraka. Lakini sehemu ya 4, ushirika wa kweli kutoka tamaa hadi agano. Mtu ambaye anaonyesha ushirika wa kweli katika Kristo anatoka katika tamaa hadi anaingia kwenye agano. Sasa ushirika wa kweli huanza na utakaso. Utakaso. Pointi ya kwanza anasema mchakato wa mwanamke ni wa usafi wa ndani na wa nje. Yakobo 4 mstari wa 8, ambayo Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Nikaribieni nami nitawakaribia. Lakini B, ushirika si manufaa binafsi, bali wa sadaka. Kama mume hataridhika, anapaswa kumwachilia kwa heshima, si kumtumia au kumtuhumu. Kanisa linaalikwa kuwa katika ushirika wa upendo wa kweli, si tamaa ya kidini au kiutendaji. Si tamaa ya kidini au kiutendaji. Kanisa linaalikwa kuwa na ushirika wa kweli. Sasa mafunzo makuu au kanuni 5 za kiroho. Ubatizo wa kweli
ni matokeo ya toba, si desturi tu. 2. Pasaka ni msingi wa ukombozi wetu. Damu ya Kristo ndiyo dawa ya dhambi. Lakini 3, meza ya Bwana ni agano la ushirika wa upendo na utakatifu. Ushirika wa kweli haujengwi kwa haraka, bali kwa maandalizi na heshima. Namba 5, neema ya Mungu haipaswi kutumika kwa tamaa ya muda, bali kwa uvumilivu au kwa uaminifu wa moyo. Kwa hiyo tunaona kama mwanamke huyo alivyobadilishwa kutoka mateka hadi kuwa sehemu ya Israeli, ndivyo hivyo sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini sasa tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Tunaitwa kutakaswa, kubatizwa, kushiriki pamoja Pasaka ya kweli na kuingia katika meza ya Bwana kwa moyo wa heshima, si tamaa. Ushirika wa kweli ni matokeo ya toba, upendo na maisha ya agano la kweli na Kristo. Kuna maswali machache ambayo nitakushirikisha saa hii ya kujitathmini. Je, kuna maswali ya kujitathmini au kuhubiri. Je, ninaingia katika meza ya Bwana nikiwa na moyo wa kutubu? Je, ubatizo wangu ulikuwa wa kweli au wa desturi? Je, ninatembea katika ushirika wa kweli na nimekuwa mgeni katika agano? Je, nina heshima ya kweli kwa neema ya Mungu au natumia tu fursa ya kiroho kwa manufaa binafsi? Haya ni mambo ya kutathmini, ndugu yangu unanisikia saa hii, na kama ukiwa umenielewa vizuri, Mungu akubariki sana. Ilikuwa ni kutoka mateka hadi ushirika wa kweli, na somo lilitoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 10 mpaka 14, likiwa na lengo kuu kusaidia waumini kuelewa mchakato wa kiroho kutoka dhambi hadi ushirika wa kweli na Kristo, kwa kutumia mfano wa mwanamke mateka katika kile kitabu cha Torati. Na tukaona sehemu kuu, tukaona ubatizo, yani kutakaswa na kujitoa kwa Kristo. Na tumeona andiko la muhimu sasa ni Warumi 6 mstari wa 3 mpaka 4, ambao maelekezo, mwanamke aliambiwa anyoe kichwa, avue mavazi ya zamani, ishara ya mwanzo mpya. Vivyo hivyo ubatizo ni ishara ya kufa kwa utu wa kale na kuanza maisha mapya katika Kristo. Kuna swali kidogo, je, ni kwa jinsi gani ubatizo wangu unaonyesha mabadiliko ya kweli? Hilo ni swali. Na kipengele kingine tukaelezea kwamba Pasaka ni damu ya ukombozi,
Andiko lilitoka kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 na ule mstari wa 7. Maelezo: mwanamke alikuwa mateka, lakini alikombolewa na kuingizwa Israeli. Pasaka ni ishara ya ukombozi wetu kwa damu ya Yesu. Kuna swali hapa kidogo ambayo inasema, je, maisha kama mtu aliyekombolewa au bado nimeshikilia maisha ya utumwani? Je, ninaishi kama mtu aliyekombolewa au kama mtu aliye bado utumwani? Pia tukaona meza ya Bwana ni ushirika wa agano, agano muhimu wa Korinto ile 11 mstari wa 27 mpaka 29. Maelezo: mwanamke hakutakiwa kutumiwa vibaya. Meza ya Bwana ni mahali pa heshima, si pa dharau au tamaa. Ni agano la heshima na upendo na Kristo. Unaweza ukajiuliza, ninaposhiriki meza ya Bwana, je, moyo wangu uko tayari kwa ushirika huo mtakatifu? Haya ni maswali ya kujiuliza. Lakini kipengele cha 4 nilikuwa nimeongelea ushirika wa kweli, kutoka tamaa hadi agano. Andiko ni waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7. Maelezo: ushirika wa kweli ni wa nuru. Ushirika wa kweli ni wa nuru, si wa giza, ni wa upendo, si manufaa binafsi. Mwanamke aliheshimiwa kama mtu kamili, si kama mali. Nafikiri utakuwa na ile, alikuwa ameheshimika kama mtu mwenye thamani, si kama mali fulani, si kama biashara, na kwamba ukishamtoa ameenda basi ameenda, umfanye vyovyote unavyofanya. Swali unaweza kujiuliza, ushirika wangu na wengine ni wa kweli au wa kiibada tu bila upendo wa kweli? Hilo ni swali ambayo unaweza kujiuliza. Lakini kuna kanuni 5. Ya kwanza, ubatizo wa kweli kuanza kwa toba ya dhati. Pasaka hutufundisha kutembea kama walivyokombolewa. Lakini meza ya Bwana si ya watu wote, ni ya waliotakaswa. Lakini tunaona kwamba ushirika wa kweli haujengwi kwa haraka. Unahitaji mchakato. Unahitaji mchakato. Ushirika wa kweli unahitaji mchakato. Ushirika wa kweli haujengwi kwa haraka, unahitaji mchakato na uaminifu. Lakini tunaona Mungu hachukulii mtu kama mali, anaheshimu agano. Angekuwa anachukulia watu kama malighafi fulani, ingekuwa hatari sana kwenye majumba ya ndoa tunayoona. Maana kuna watu wengine wanatoa mang'ombe 10, wengine mang'ombe 20. Ni si kama biashara ya mali. Anachokiangalia ni ule utu. Amen. Haleluya. Naweza nikakupa zana ya ziada, yani iari. Nilipookoka nilikuwa, unaweza ukaimba wimbo, nilipookoka nilikuwa mateka, lakini sasa uko huo. Ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakupa kukumbusha. Kuna muhimu wa neno. Tusaidie waumini kuachana na maisha ya kale. Tuwasaidie waumini kuachana na maisha ya kale. Wengine katika agano la kweli, waingie katika agano la kweli kwa ubatizo. Waelewe maana ya meza ya Bwana na kushiriki katika ushirika wa kweli kwa upendo na utakatifu. Lakini pamoja na hayo yote, kuna hatua za mwanzoni za kuweza kushirikiana
kuingia kwenye ushirika. Kama tunavyoona, mwanamke alikuwa mateka. Katika uteka wake alitakiwa sasa avue tabia ya awali ya kwao, tabia awali aliyozoea kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo kumbe, kabla ya kushirikiana, kabla mwanaume hujaingiliana na huyu mwanamke pamoja na uteka wake, kuna uvumilivu upo. Ndugu yangu, inawezekana umeingia kwenye shida hizo na zimesababisha kupoteza neema. Nataka wewe na mimi sasa tushirikiane kwenye saa hii ili uweze kurudi kwa Bwana. Popote pale unaponisikia, nifuatishe maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi nimekutenda dhambi na ninajua ya kwamba kifo na kufufuka kwako ndio uhuru wangu. Ninaomba tukio hili sasa litawale ndani ya maisha yangu kuanzia sasa, na nisirudi nyuma tena. Ninaamini ya kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Kristo kwa kunipokea. Nakataa mizimu, mila na desturi za kwetu. Nakataa kila kanuni za kwetu, mikataba ya kwetu, maagano ya kwetu, yaniache katika jina la Yesu. Na mimi sasa ninakuombea kama umefuatana na mimi sala toba. Baba, asante kwa ajili ya mtu ambaye ametubu na anataka kurejea tena kwako. Kama alivyo yule mwanamke alinyolewa nywele zake, akakata kucha na akavalishwa mavazi mapya. Ninaomba mpe kiu ya kutamani neno la Kristo, mafundisho, maombi, na hatimaye Mungu utakaso iwe sehemu ya maisha yake. Ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ni mimi mchungaji Phineas Fueni Madiwa kutoka maeneo ya Mwandege, na kukaribisha. Ibada zetu zinakuwa siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, na karibu muda wote kwa namba ya simu 0784 22 23 27 na namba nyingine ya simu 0744 53 10 na ile mwisho 49. Karibu wakati wote na tutakuwa pamoja nawe. Kwa wewe ambao uko mgonjwa, ninataka kuiachilia nguvu ya Mungu kwako. Chukua tu mkono wako, au anayekuuguza awevu pamoja nami uko amekushika. Ndio, asante. Na iachilia nguvu ya Mungu kwa mtu huyo ambaye yuko kwenye kipindi na yamkini kuna maeneo yanaumwa. Na Baba mbinguni, naomba ingilia kati. Rehema zako na nguvu yako ikavunje kila agano la udhaifu ndani yake, ikavunje kila ya kukataliwa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Shalom, na kutakia tena usikivu wako kwenye vipindi ambavyo vitaendelea siku ya kesho, na kuaga bye bye. Amen.